Mambo vipi ndugu producer? Kwa hiyo leo nina tutorial ambayo itakuwa fupi sana ya kutengeneza biti yake Mario pamoja na Willy Paul wa wimbo ya Nanana. Kwa hiyo biti yenyewe ilipigwa na producer Teddy B tokea upande wa Kenya. Kwa hiyo nina tutorial ambayo ni fupi sana, na ningeomba kwanza tu uweze kusikiza vipengele ambavyo nilivipanga ndio niweze kukuonyesha moja baada ya nyingine. Kwa hiyo karibu. Producer Kago on the beat. Ilikuwa biti ambayo ni nzuri sana, ambayo ni biti ya Zouk. Kwa hiyo ndaenda kukuonyesha vipengele ambavyo niliweza kuvitumia. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa, kama basi umefuatilia tutorial zangu, unajua kila siku kama ibada mimi naanzanga nyimbo zangu na kodi. Kwa hiyo kodi yangu ilikuwa hii hapa. Hiyo ndio ilikuwa ni kodi ya ule wimbo. Kwa hiyo biti yenyewe iko katika key ya D minor, ama unaweza ukaita E flat. Okay? Hiyo ndio ilikuwa ni key ya nyimbo yenyewe. Kwa hivyo nitakuonyesha kitu cha kwanza ambacho niliweza kukipiga, ambayo ni gita. Gita yenyewe ilikuwa hii hapa. Hiyo ndio ilikuwa gita yenyewe, ambayo gita yenyewe ni ample gita SH. Hii hapa hivi. Inajulikana kama semi hollow gita. Kwa hiyo ni plugin ambayo ni nzuri sana. Na upande wake wa mixing nimetumia vitu vitatu, ambayo ni hii hapa Valhalla Vintage Verb, ambayo nilifanya kupiga mix ya ile reverb hadi 40%, na decay time nikapunguza hadi 1 second, na low cut nikakata mpaka 500 pale. Kwa hivyo kitu nyingine niliweza kuongeza ni hii hapa one knob wetter stereo. Hii hapa hivi ni plugin ambayo ni nzuri sana, ambayo ni plugin ya waves. Kwa hivyo hakikisha unaipata. Na pia niliweza kukata low ends kutumia stock plugin hii hapa hivi, inaitwa EQ, parametric EQ. Kwa hivyo biti ilikuwa ina sound hivi mwanzoni. Haya, bila effects ilikuwa ina sound hivi. Unasikia ina sound very dry. Kwa hivyo nikaongeza effects. Hivyo ndivyo niliweza kupiga ile gita. Kitu cha pili niliweza kupiga hii hapa hii. Lakini hii ukisikia inapiga kwa umbali zaidi, ambayo nilitumia gita ya ample, ambayo ni ample gita ukelele. Hii hapa hivi, ample ethno ukelele. Hiyo ndio gita ambayo nilitumia pale. Kwa hivyo kwa pamoja ziliweza kusound kama hivi. Yani kiongeza kodi. Thank you.
Yeah, itakuwa kama hivyo. Haya, kitu nyingine ambacho niliweza kuongeza kwenye beat ni hii hapa marimba ambayo ilisikika kwa sana kwenye nyimbo ile. Kwa hiyo ni hii hapa. Kitu nyingine ambacho niliweza kuongeza pia ni bezi. Bezi yangu, bezi ilikuwa sio mzunguko tu, ilikuwa na vipengele kadha wa kadha. Kwa hivyo bezi ya kwanza ni hii hapa. Yes. Ya hiyo. Ya, hiyo ndio ilikuwa bezi ya kwanza. Pia palikuwa na bezi nyingine ambayo ni hii hapa. Ya, hiyo ndio ilikuwa bezi ambayo ilikuwa kwenye chorus. Alafu bezi ya mwisho kabisa ni hii hapa ambayo ilipiga tu mara mbili peke yake. Hii hapa. Kwa hiyo ilikuwa kwenye intro pia. Ya, ilikuwa simple kama hivyo. Na plugin ambayo niliweza kutumia ni Purity. Nikatumia hii hapa hivi. Hii Ana Bass Guitar. Hiyo hapo namba mbili, namba moja hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio bass ambayo nilitumia kwenye nyimbo. Na bass ilikuwa inabadilika kwa sana. Kwa hivyo kitu nyingine ambacho niliweza kuongeza ni hii hapa. Nishakuonyesha hiyo. Palikuwako pia na gitaa nyingine ambayo iliweza kusound kama zile Spanish guitars. Ya, gita yenyewe ni nzuri ambayo ilitoka kwenye Nexus. Mimi natumia Nexus 4. Kwa hiyo ni hii hapa. Itwa popping gita hii. Hiyo hapo. Kwa hivyo nitakuonyesha kitu nyingine ambacho niliweza kuongeza na ni cha mwisho kabisa. Kwa hivyo ni hii hapa hii. Hii niliweza kuitoa kwenye Nexus. Kwa hiyo ni hii hapa. Double cut muted. Hiyo ndio gita ambayo niliweza kuitumia. Lakini wale kwenye nyimbo wametumia live gita. Kwa hiyo mimi nikaweza kutumia hiyo hapo na ikanipatia feeling ambayo inakaribiana kidogo na ile yao, lakini wale waliweza kutumia ile muted, ile live muted. Kwa hiyo hivyo ndivyo iliweza kuenda. Kwa hiyo kitu cha mwisho ambayo niliweza kufanya ni kuweka drums. Kwa hiyo drums yangu kick ilikuwa inaenda kama hivi. Ya, hiyo hapo kick yangu. Kwa hiyo kick niliweza kufanya kuongeza plugin moja. Ya, bila plugin ilikuwa hivi. Nikiongeza ile plugin
inaipatia uzito kidogo. Kwa hiyo plugin yenyewe ni hii hapa, Fruity compressor. Kwa hiyo hapa threshold niliweka negative 17 dB, ratio 4, na gain niliweka 7, attack 16, na release hiyo hapo ilikuwa kama hivyo. Lakini niliweza kutumia hii preset hapa, hii ya drums iko wapi? Hii hapa, hii preset. Kwa hiyo niliweza kutumia hiyo preset, kisha nikapunguza kidogo hii, sababu ilikuwa ilikuwa ina shout zaidi. Kwa hivyo ilikuwa kama hivyo. Haya, kitu nyingine ambacho niliweza kuongeza kwenye beat ni rims. Kwa hiyo rims ilienda kama kawaida hiyo. Yeah, pamoja na kick. Yeah. Nikiongeza guitar. Ongeza bezi. Kila kitu kwa pamoja. On the beat. Na pia ukiweza kusikiza ile beat unasikia nimeongeza breaks kidogo, ambayo ilisikika kwenye ile nyimbo yake Willy Paul na Mario. Kwa hiyo kama ungetaka kujua zile breaks zinawekwa vipi, kama pamoja na mixing, kwa sababu mimi mwenyewe nishafanyia beat yangu mastering, hii hapa plugins ambazo nilitumia kwenye mastering. Kwa hiyo kama ungetaka kujua niliweza kufanya vipi na arrangement kila kitu, unaweza ukaachia comment kwenye comment section, kisha tutarudi na nitakuonyesha jinsi ambavyo mimi hufanya mixing na mastering ya biti zangu na pia arrangement. Kwa hiyo enjoy, and until next time, bye bye. Producer Kago on the beat. Bye bye, until next time.